Mirembe ja Uda. Mirembe ja William Ruto. Mirembe ja kazi ni kazi. Mbe Nubuyanzi. Izivananga Nelson Havi. Mimi ni mzaliwa wa hapa Likuyani. Hata baba yangu Josephat Ovwamu alifundisha hapa Soisambu, akafundisha hapa Sango na Likuyani. Ujumbe wangu ni mfupi. Nataka mnisikize sana. Mnisikiza? Yeah. Mimi kama wakili nimeamua sipangwi. Nyinyi mtapangwa? Mtapangwa? Nimetoa mpangilio wangu, nimetoa form. Na form ni kuhakikisha kwamba tuko katika serikali ya hasla. Nyinyi mtambatana mkuu katika safari ya serikali ya hasla? Mtambatana nasi? Na meambiwa na ni jambo la ukweli. Huyu jamaa wa vitendawili asimtunge vitendawili tena. Mtatungwa vitendawili? Mtatungwa vitendawili? Lakini kuna ndugu zetu wawili ni wazuri. Mkiwaona msiwatusi. Mkiwaona muambie warudi nyumbani tufanye nini? Tufanye nini? Mnajua ndugu zetu wawili ni nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Na ule mwingine anaitwa nani? Haya, naibu rais, uniruhusu niongee na haja mama wa Kibukusu na Kimaragoli. Warogori mula. Mbole mudawadi yaze kukore gasi mula. Yaze koreki. Yaze koreki. Wabu kusu mwaulile. Mwaulile wabu kusu. Wetangula yache kukore kasi. Yache kukore si? Yeto kono si? Bas, hii kura yote mpatie UDA kutoka juu paka chini. Mungu awabariki.